أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. وبعد، أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا رسول الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا صفوة الله. السلام عليك يا نبي الله. سيدي يا رسول الله، أشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة، فجزاك الله خير الجزاء. وإنا لله وإنا إليه راجعون. Na hakika sisi sote tunatoka kwa Mungu, ni wa Mungu, wa inna ilayhi raji'un. Na mwisho wa yote sisi sote tutarudi kwake. Usibna bika ya habiba qulubina, tumepatwa na tumekumbwa ni msiba mkubwa, ewe kipenzi cha nyoyo zetu. Fama a'zama almusibata bik, ni ukubwa ulioje wa msiba wako ewe mtume wa Mungu. Haithu inqata anna alwahyu, kwa sababu ya kufa kwako ya Rasulullah, mawasiliano ya moja kwa moja na mbingu yamekatika. Lakini vile vile wa haithu faqadnak, tumekukosa, hatuna fursa ya kuangalia uso wako. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. Aya hizi zilizoko katika suratu Shura mpaka aya ya 220 zituongoze kwenye ishara yetu ya 13 kwenye hutuba yetu ya leo ya Ijumaa, ikiwa ni mlolongo wa kuendeleza kukumbuka kifo kizito kilichotokea katika ulimwengu wa Uislamu
na ulimwengu wa Kiislamu, kifo cha al-insanu al-kamil, kifo cha mtu aliyekamilika, kifo cha mtu bora kabisa aliyekanyaga ardhi hii, kifo cha mtu ambaye hajawahi kumkosea Mungu na kufanya madhambi katika maisha yake, kifo cha mtu ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kifo cha mtu ambaye Mungu amemsifu ni abdihi, subhana alladhi asra biabdihi, kifo cha mtu ambaye Mungu anamsifu mja wangu, mtumishi wangu, mtumwa wangu. Kifo hicho ni cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad, ambacho kimetokea tarehe 28 au mwezi 28 wa Safar, na nikasema moja katika vikao vyangu kwamba wako maulama wanaoona kwamba mtume alifariki mwezi 12 wa Rabiul Awwal, lakini maradhi yamemwanza mwezi 28 Safar, mwezi 28 mfungo 5. Sasa mahma yakun, iwe mtume alifariki mwezi 28 Safar au tarehe 28 ya mfungo 5 au maradhi yamemwanza, tunaishi kipindi cha msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na msiba wa Mtume Muhammad ni a'dhamul musab, ni msiba mkubwa mno, si msiba mwepesi, si msiba wa kawaida, ni msiba ulioitikisa dunia, ni msiba ulioitikisa Madina. Na kwa nini usiwe msiba mkubwa wa mtu ambaye ni msiba wa mtu ambaye tunapoisoma Qur'an 220 Shura kuanzia 219 mpaka 220, watawakkala ala al-azizi ar-rahim 217, na mtegemee Mwenyezi Mungu mwenye kushinda, mwenye huruma, alladhi yaraka hina taqum, ambaye anakuona wewe pindi unaposimama, lakini watakallubaka fi sajidin, na kugeuka geuka kwako kwenye migongo ya wenye kusujudi. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, huwa samiul alim, yeye ndiyo mwenye kusikia mjuzi. Watakallubaka fi sajidin, na kugeuka geuka kwako kwenye migongo ya wenye kusujudi. Sasa uone ya kwamba msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, si msiba wa kawaida. Nukta ya kwanza, uangalie tumemkosa mtu mzito. Nukta ya kwanza, baadhi ya maurafa, baadhi ya mutasawwifun au baadhi ya mutasawwifin wanasema hivi: lamma amara Allahu almalaikata bisujudi li Adam fasujudu lahu haqiqa huwa Allahu ta'ala wa Adamu alayhi salam kalqibla
wa tilka alqibla almaqsadu al'azam minha innama huwa an-nur al-muhammadi alladhi fi jabhatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Uone Mtume Muhammad si mtu wa kawaida. Maurafa, mawalii wa Mungu, mutasawifun waliofikia kiwango cha juu cha ucha Mungu wanasema Mungu alipowaamrisha malaika wamsujudie Adam wakamsujudia, lakini ni nani aliyekuwa anasujudiwa kwa uhakika? Almasjudu lahu haqiqatun huwa Allahu ta'ala, anastahiki kusujudiwa kwa uhakika na kwa uhalisia, na aliyesujudiwa ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Adamu alayhi salam kana kalqibla Adam alayhi salam alikuwa ni kama vile qibla tu, mahali pa kuelekea, lakini baba hajasujudiwa Adam, ilikuwa ni kama vile qibla. Haya, twende mbele. Wa tilka alqibla, na hicho qibla kilichoelekewa kulikuwa na maqsadul a'zam, kuna mkusudiwa mkubwa, kuna mlengwa mkubwa, ilikuwa ni an-nurul muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hiyo aliyekuwa anasujudiwa kwa uhakika ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Adam alikuwa ni qibla, lakini hichi qibla kilikuwa na mwelekeo, kilikuwa na upande ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam, innama huwa an-nurul muhammadi alladhi fi jabhatihi, ambayo ilikuwa kwenye japa la uso la nani? La Adam alayhi salam. Mama Hawa alipombeba Mtume Muhammad, nuru ile ilihamia kwake, ilihamia kwa Hawa. Hawa alayha salam alipojifungua, nuru ile ikadhihiri katika japa lake la uso. Japa lake la uso la nani? Japa la uso la mtoto aliyejifungua ambaye ni Shithi, na Shithi huyu alikuwa ndio wasii wa Adam katika watoto wake. Kwa hivyo nuru alipojifungua Hawa, kujifungua mwanawe Shith ibn Adam, nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ikahamia kwenye japa la uso la Shith ibn Adam. Adam akamuhusia Shith alla yad'a dhalika an-nur illa fil mutahharat min an-nisa, asije akaiweka nuru ile isipokuwa kwa wanawake waliokuwa tahara, sio mwanamke yoyote, wanawake waliokuwa tahara. Sasa nikuambie, kafiri hawezi kusifiwa kuwa tahara, yani mwanamke kafiri au mtu kafiri hawezi kuitwa tahir. Innamal mushrikuna najas, makafiri ni najisi, mushrikuna ni najisi. Kwa hivyo wasia wa Adamu alayhi salam kumuhusia mwanawe Shith, kwa kuwa amebeba Shithi nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuhusia mke utakayemuoa lazima awe ni mwanamke tahara. Nini maana ya mwanamke tahara? Yani asiwe mshirikina, asiwe muabudu masanamu. Walam tazal hadhihi alwasiyatu
jariyatun bainahum, wasia huu ukawa unaendelea. Shithi naye akamuhusia mwanawe, Nuhu naye akamuhusia mtu wake mwanawe, hivyo hivyo Nuhu. Walam tazal hadhihi alwasiyatu jariya tantaqilu min qarnin ila qarn, inahama kutoka karne mpaka kwenye karne nyingine, ila an wasala dhalika nuru ila jaddihi Abdul Muttalib, mpaka nuru ile ikafika kwa Abdul Muttalib, thumma ila ibnihi Abdullah, mpaka nuru ya Mtume Muhammad ikafika kwa mwanawe Abdullah, thumma ila ummihi Amina, ikafika kwa Amina. Wa tahhara Allahu ta'ala hadha an-nasab min sifahi jahiliya. Mungu akaitaharisha nasabu hii, silsila hii ya Mtume Muhammad kutoka Ismail, kutoka Ibrahim, Ismail wa Adnan bila raibin inda dhawi ulumi nasabiyya, kwenda kwa Adnan, Abdu Manaf, Qusay, Hashim. Hawa wote wamezaliwa wakiwa tahara. Kwanza wanamwabudu Mungu mmoja, si washirikina, lakini vile vile wamezaliwa ndani ya ndoa. Unaweza kuendelea kuyasoma haya kwenye vitabu vya historia vikubwa, ikiwemo Sira Zaini Dahlan, mufti wa Makka kipindi chake, kwenye hamishi ya Siratul Halabiyya juzuu ya kwanza ukurasa wa 8. Lakini nukta yetu ya pili kulingana na muda ni kutilia mkazo tahara yao, kwamba hawa ni wataharifu na ukafiri. Kizazi cha Mtume Muhammad hakuna kafiri hata mmoja, hakuna aliyekuwa anaabudu sanamu hata mmoja. Katika kitabu hiki cha Siratu Zaini Dahlan anasema hivi: waqad sahha fi ahadithin kathira annahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala lam azal unqalu min aslabi at-tahirin ila arhami at-tayyibat. Virozo arhami at-tayyibat, kambanga mkono. Wa fi riwaya lam yazal Allahu yanquluni min al-aslabi al-hasana tahirati tayyibati hasanati ila al-arhami at-tahira. Mwisho anasema wa dalilun wa hadha dalilun ala anna abaa an-nabi wa ummahatihi ila Adam wa Hawa laysa fihim kafir. Haitaki salawatu nyingi wazaramu. Maneno haya niliyoyasema sina muda wa kuyatafsiri Kiswahili, lakini kwa kifupi, Zaini Dahlan, mwana wa chuoni maarufu mkubwa, maarufu mashuhuri tunayemtambua, anasema hii ni ishara, ni dalili ya kwamba baba zake mitume na baba zake Mtume Muhammad na mama zake kutoka Adam na Hawa hakuna ndani yake kafiri hata mmoja. Kwa nini wewe Dahlan unasema hivyo? Lianna al-kufra la yusafu, lianna al-kafira la yusafu bi annahu tahir. Kwa sababu bwana Mwamvuli, kafiri hawezi kuitwa tahara, kafiri hawezi kusifiwa kwamba ni tahir. Huyu ni mwanawazuoni mkubwa Zainu Dahlan, wasomi wa nahwu wanajua vizuri kwenye vyuo vyetu huku. Lakini mwisho na muda unanipa mkono, nimalize na maneno mazuri ya Al-Fakhru Razi, mwanawachuoni wa kisunna mkubwa huyu. Katika maneno yake anasema baba zake mitume kana ala alhanifia dini Ibrahim alayhi salam. Baba zake mitume, kizazi cha mtume
silsila ya mtume walikuwa kwenye dini ya kumwabudu Mungu mmoja, ya kutomshirikisha, dini ya Ibrahim, kama walivyokuwa watu wengi tu Makka, akiwemo Zaid ibn Amri ibn Nufail na wengineo. Alafu anasema hivi al-Fakhru Razi, mwana wazuoni mkubwa wa Kisunni Mshafii, anasemaje? Anasema bali baba zake mitume kulluhum ma kanu kuffara, kulluhum wote, hakuna hata mmoja kafiri. Kwa nini? Tashrifan limaqami nubuwa, kwa sababu daraja la utume ni kubwa. Haiwezekani mtume atoke kwenye mgongo wa mtu kafiri. Haiwezekani mtume baba yake awe ni Abdullah kafiri. Haiwezekani mtume abebwe kwenye tumbo la mama ambaye ni kafiri. Maneno ya al-Fakhru Razi. Akataja na riwaya na hadithi, akajaribu kutafsiri Azar, kwamba Azar alikuwa sio baba yake Ibrahim. Lakini mwisho nimalize na maneno ya Al-Mawardi, mwanawazuoni mkubwa wa Kisunna, kwenye A'lamu Nubuwa. Anasema hivi, ukijaribu kuifuatilia kwa makini nasabu ya mtume na ukajua tahara ya kuzaliwa kwake, alimta annahu sulalata abai kiram, utajua kwamba nasabu ya mtume si nasabu ya kawaida, ni watu wazito. Hamna katika nasabu ile mtu wa ovyo hata mmoja, bal kulluhum sadatun, wote ni mabwana wakubwa, wote ni mabwana wakubwa, wamezaliwa katika sharafu ya hali ya juu na taharatul maulid, wa taharatul maulid min shuruti nubuwa, na kuzaliwa na wazazi nje, kinyume na nje ya ndoa, na wakiwa wamezaliwa wakiwa watu wanaompwekesha Mungu na Waislamu, ni sharti za utume. Hii ndio itikadi ya Mashia, kwamba Amina alikuwa Muislamu, alikuwa muwahida, alikuwa kwenye dini ya Ibrahim, na Abdullah baba yake Mtume Muhammad alikuwa Muislamu, alikuwa kwenye dini ya Ibrahim, na ndiyo itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Waliokuja na kutilia shaka na wasiwasi, je, baba yake mtume alikuwa Muislamu au alikuwa kafiri? Kwanza nawauliza, hizi dini zao zimewezaje? Kaifa sawalat lahum alsinatuhum, yani waliwezaje? Mtu anawezaje kusema baba yake mtume alikuwa kafiri? Hata basi haijuuna. Sasa hii si itikadi ya Ahlus Sunna, ni itikadi ya watu waliokwenda kusoma kwenye vitabu vyeupe, wakaja na madhehebu mpya na dini mpya. Msiba wa Mtume Muhammad ni msiba mkubwa, haithu nqata anna alwahyu, mawasiliano ya mbinguni yamekatika kwa Mtume Muhammad, hatuna tena kwa kuondoka kwake. Lakini vile vile haithu faqadnak, Mtume tumekukosa kwa kufa kwako, fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها. وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب
أسد الله الغالي سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله. يا محسن كذا أتاك المسيء. إلهي تجاوز عن قبيح ما عندي بجميل ما عندك يا كريم. استغفر الله ربي وأتوب إليه. استغفر الله استغفر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم يا أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل التقوى والمغفرة وأهل العفو والرضوان، أسألك يا رب بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذخرا وشرفا وكرامة ومزيدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد، صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إني أسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب. الله أكبر. الله أكبر. اللهم بحولك وقوتك أقوم وأقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. سمع الله لمن حمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه وفرجنا به يا كريم. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد. الله لا إله إلا الله. يا الله سبحانه وتعالى. محمد اللهم صل على محمد إلهي بحق اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم.